Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hili ni tangazo muhimu sana kwa wote ambao tupo kwenye group la wawekezaji wa UTT na watu wote ambao wapo kwenye uwekezaji mwingine wote ule. Nimekuja kugundua kuna baadhi ya watu wengi sana wanashindwa kuelewa utofauti wa uwekezaji mbalimbali. Manake kuzungumzia uwekezaji kuna aina nyingi sana za uwekezaji na watu wanawekeza kwenye sehemu tofauti tofauti. Na kwa watu wote ambao wananifuatilia hata kwenye YouTube huko na sehemu tofauti tofauti, wanajua kila siku wanaelekeza uwekezaji una tofauti na kazi unayoifanya au biashara unayoifanya. Sawa? Kuna watu wengine wanahisi uwekezaji ni ile hali lazima nikiwekeza sehemu mimi nipate tunaita nini? Tunaita cash flow. Cash flow ni ile hela ambayo inakuja mara kwa mara. Mara nyingi kwenye uwekezaji haipo hivyo. Yaani uwekezaji ni sawa sana tuseme wewe unachukua hela yako inakufanyia kazi. Na mara nyingi sio lazima ikuletee return muda huo. Kwa kwenye uwekezaji ndo maana huwa zinachukua muda mrefu kuanzia mwezi mmoja labda mwezi mmoja unaweza kuchukua kuanzia miezi 6, miezi mwaka mmoja, miaka 2, 3, 5, 10, 20 mpaka 25 mpaka 30 uwekezaji unaofanya kazi. Na uwekezaji kama nilivyosema upo sehemu tofauti tofauti. Hapa tunazungumzia uwekezaji kwenye biashara kwanza, kwa sababu watu wengine wanahisi uwekezaji huwezi kufanya kwenye biashara. No, kwenye ile cash flow wanaita cash flow quadrant, yani zile sehemu 4 za cash flow ambazo aliziandika kwenye kitabu cha Cash Flow Quadrant na zingine Mr. Robert Kiyosaki aliziweka kwamba kuna sehemu pande mbili kubwa. Kuna pande ya mkono wa kushoto na upande wa mkono wa kulia. Upande wa mkono wa kulia ndo watu wengi ambao tuna strive kufika, ambao kule kuna investors na business owners. Kwa mara nyingi yani business owners inamaanisha wale big business owners. Wale ma big business owners kwa mfano kina Baresa, kina Modeuji na watu wengine, wale walichofanya waliwekeza kwenye nini? Kwenye biashara kubwa, na wao ndo wanamiliki kina Dangote kina nani. Manake yeye ni mwekezaji, anaweza hata iwepo lakini zile biashara zake zote zinaendelea na zinaweza kufanya biashara zake kama kawaida kwa sababu pesa yake ndo inafanya kazi. Mara nyingi wanakuepo kwa sababu tu ya kuangalia overview, lakini vitu vyote yeye wale huwa wasimamii, wanaletewa tu ripoti. Na mara nyingi unaweza kukuta wanaletewa tu ripoti zile za labda sehemu fulani na wanapewa labda ukanda fulani, mfano kama Tanzania unakuta labda kanda ya kaskazini, kanda ya magharibi, kanda ya kati, kanda ya kusini, mashariki. Wale ma CEO wa hizo pande zote wanampa ripoti. Kama wakubwa hawa kina Dangote ndio labda Afrika nzima au dunia nzima wana wawekezaji, kwa wanapewa zile feedback. Na kwenye decision making wao wanaweza kufanya au wanaweza usifanye. Kwa hiyo unakuta sehemu nyingi wao ndo wanaongoza. Hizo hapo tunazungumzia business. Kwa hiyo upande wa kushoto kwenye cash flow quadrant kuna employees pamoja na wale kuna employees afu na self employed. Umeona? Ambao self employed ni wale watu ambao wanamiliki business ndogo. Kwa hiyo employees ni wale wafanyakazi kama sisi watu wengine ambao tunafanya kazi au sisi wengine ambao tuna biashara ndogo. Tukimaanisha kazi tunajua kazi zozote zile ambazo tunazofanya. Biashara ndogo tunamaanisha ni self employed, yani mfano mtu ana kigenge chako, una duka lako. Yani lazima wewe uwepo pale ili uweze kuliongoza lile duka. Sasa hiki kitu lazima tutoke huko tuje kwenye upande wa pili ambao una ma investors na business owners. Investors, mimi ndo mara nyingi nafundisha watu wawe na mentality ya kuwa investor. Ukisha kuwa huko mbele unaweza kuja become kuwa business owner. Maana business owner nani? Ni mwekezaji, kwa sababu yeye ana own business ambazo yeye run zinajirun zenyewe hata asipokuwepo kila kitu, kama hao ni watolea mfano wake. Kwa hiyo ili tuweze kuwa sio kila mtu anaweza kuwa mfanya sio kila mtu anaweza huo ni msemo wangu mimi ndio huo nausema mara nyingi. Kwa hiyo labda watu wengine waje kuiga. Sio kila mtu anaweza kawa mfanya biashara, lakini kila mtu ana uwezo kufanya kuwa mwekezaji. Kwa sababu gani? Uwekezaji ni wewe pesa yako inatumika. Yaani pesa yako ndo minions. Minions ni wale watendaji kazi wako. Wanaenda kukufanyia kazi wewe. Na iko ndo kitu ambacho mimi nafundisha watu wengi waweze kupata iko kitu. Ni kama vile tunazungumzia watu mambo ya passive income. Kuna active na passive.
Active lazima uwepo, ndo business owner, ndo wao employees na wewe self employed. Kwa hiyo unakuta mawakili wamefungua ofisi zao wenyewe, kuna watu wameacha kazi ya kuwa labda madaktari, manesi, wamefungua hospitali zao na kliniki zao wenyewe. Unaweza kukuta kuna watu carpenter, tuseme wajasiriamali, wale ndio wanaitwa wajasiriamali, ndio hapo pale. Kwa hiyo hapa sizungumzii hao watu, nazungumzia wewe uichukue pesa yako iende kufanyia kazi. Na mara nyingi sio lazima cash flow iwe active. Mara nyingi unaweza ukaweka pesa yako ikakaa muda mrefu bila hata kuwa na hiyo cash flow ambayo ipo active. Na hisi tunaelewana. Kwa hiyo mimi ninapofundisha huwa nawafundisha watu wawe na mentality za kiuwekezaji, za kiinvestor. Mentality za kiinvestor kubwa ni mbili. Investor lazima kubwa ni mbili. Investor lazima uangalie pesa yako itarudi muda gani, au pesa yako inatumia muda gani kuzalishwa. Kingine, yani tunaangalia time pamoja na ROI, return on investment. Ni asilimia ngapi unapata sehemu pale unapoenda kuwekeza. Na mara nyingi ndio nawapondaga watu wengi sana wanajifanya wanawekeza, wanawafundisha watu kuhusiana na mambo ya nyumba. Afu wanaongopea eti ukiwa na nyumba utapata. Nasemaga guys, watu ni waongo. Yaani watu wengi sana hao wanaofundisha watu ni waongo kinoma yani. Waongo, yani waongo kwa kweli. Watakupigia stories za motivation speaker. Mimi nakupigia calculation kabisa. Hivyo vitu haviendi hivyo. Nyumba mara nyingi guys inacheza kwenye 0.2 mpaka 3%. Yani hata hiyo 5% return on your investment, either iwe per month, either iwe per year, haifiki. Yani haifiki. Tena unaweza kukuta zingine ndo 0.2 0.1 per month. Hazifiki huko. Yes, unakuta mtu yule ambaye unashangaa huyu amekuwa milionea kwenye nyumba. Hana nyumba moja, hana unit moja, anakuwa na unit zaidi ya 100 au unit zaidi ya 50 au unit zaidi ya 10. Which is ukichukua zile price ambayo umenunulia kwenye zile unit, wewe ukizichukua ukaenda kwa mfano ukaziweka kwenye UTIs au bond, unampiga gap hata yeye, kwa sababu wewe return on your investment per month per year ni 12, more than 12%. Yeye ana 5, wana 3 per year. Lakini hiyo ni uwekezaji wetu sisi kibongo, lakini kwa nchi za wenzetu yenyewe ni tofauti kidogo, kwa sababu kule unakuta hizo nani zinakuaga chini sana. Labda kwa mfano ile index fund ya zile za Vanguard, atuseme S&P 500, ile index fund zote zile index fund ndo zenyewe huwa zina nini, zinaendana kidogo lakini unakuta hata hazifikii. Yani it's crazy. Kwa hiyo watu wengi hawajui vitu vingi sana. Kwa unakuta kuna watu wengine wanalalamika, mimi nimewekeza sehemu fulani mbona ile yenyewe ndogo. No jamani, tunahitaji consistency. Hata wao wanakuambia bwana nimekuwa milionea kwenye nyumba, unajua hana unit moja. Yani nikisema unit maana yake nyumba tunachukuaga unit. Eza duplex au complex, au tunaweza tukachukua hizi nyingi. Zipo aina tofauti za nyumba. Tutajifunza hivyo vitu vyote. Kwa hiyo nimeamua kufanya vitu viwili. Kitu cha kwanza nitaandika kitabu kuhusiana na uwekezaji, Investing 101. Tutasema uwekezaji. Kitabu cha kwanza kuhusiana na uwekezaji. Price yake itakuwa ni very reasonable. Lakini vile naweza kusema na pia nitaweka kozi kuhusiana na uwekezaji. Hapa sasa nitazungumzia uwekezaji wote, yani wote. Maana yake hapa nitazungumzia kuhusiana na nitazungumzia kuhusiana na hisa, nitazungumzia kuhusiana na bonds, nitazungumzia kuhusiana na tunaita nini, gold and silver, uwekezaji wa precious metals. Nitazungumzia kuhusiana na hizo, kwa mfano kama miti pamoja na commodities unaita zile mazao, miti, uwekezaji sio biashara. Nitazungumzia uwekezaji wote. Nitazungumzia kuhusiana na uwekezaji mwingine unaitwa wengine wanaita angel investing, lakini mara nyingi zinakuwa zile startups. Yes, startups nitazungumzia kuhusiana na hizo. Kuna system hiyo ipo ambayo watu wanawekeza huko. Mara nyingi inakuwa private, wanaita private huko, wengine wanaita private investing, kwamba unawekeza kabla ile kampuni haija. Kwa mfano Tanzania hapa kuna kampuni kama 3 zilipata fund, wali fundraise kama almost, kuna moja ilipika kama $1,31 hivi, inaitwa Amani, kitu kama hiyo kama sijisahau vizuri, Amani.
kuna ile Nala ya Benjamin Fernandez, kuna zingine nyingi. Kwa hiyo unawezaje kupata hizo deals kibongo? Tutaangalia namna gani tunaweza tukaangalia hizo kama zile startup. Lakini hizi ni very dangerous kwa sababu startups nyingi zikipata hizi fund huwa mara nyingi yani zinakuwa chache sana ambazo zinatoboa, nyingi huwa zinafeli. Nishatoa mfano wa Shaquille O'Neal, yule kuna basketballer mmoja hivi mkubwa sana Marekani ambaye shastaafu. Yeye aliwekeza kama $12,000 nakumbuka kwenye Google hizo inaanza. Kwa sasa hizi ule uwekezaji wake umefika, kipindi anaulizwa ilikuwa ni sijui 2020 au 2021 au 2018, alisema uwekezaji wake wa $12,000 ulifika mpaka $84,000. Umeona hapo? Yes, kwa kitu kama hicho. Kwa hiyo tutajifunza vitu vingi. Yaani nataka niviweke kwenye package moja ambayo itamwezesha huyu Mtanzania wa kawaida ambaye anataka kujifunza uwekezaji aweze kujifunza vitu vyote sehemu moja. Kwa kama ni kitabu maana yake itakuwa na peji nyingi sana. Inaweza kufika hata peji 200 au 300 au 500. I don't know itafika peji ngapi, lakini nahisi zinaweza zikafika zaidi ya peji 200. Maana yake kuna kitabu kimoja nilikiandika kilifika zaidi ya peji 200. Nichukulia kawaida lakini nilikiandika kafika peji 200. Kwa hiyo nahisi inaweza kawa hivyo, na kozi yake kwa itakuwa comprehensive. Nita include each and everything. Sitoweza kufanya iwe ndefu sana, itapungua chini ya masaa 10. Maana yake sometimes huwa nafundisha vitu vingi sana kiasi kwamba mpaka bando nao limekuwa shida. Kwa hiyo nitajitahidi zishuke chini ya masaa 10. Masaa labda yawe masaa 8 hivi, kitu kama hiko, which is reasonable. 8 mpaka 5. Kwa nataka nielekeze each and everything kwenye hivyo vitu vyote nilivyoelezea. Kwa hiyo kozi hiyo ya uwekezaji itakuwa ni $100,000. Yes. Kitabu hiko kitauzwa $20,000, lakini kozi yenyewe itakuwa ni $100,000. Kwa hiyo mtu ambaye atakayeingia kwenye kozi atapata kitabu bure, lakini mtu ambaye akiona kozi ni pesa nyingi, basi anaweza kanunua kitabu kwa $20,000. Kwa nipo kwenye huo mchakato sasa hivi, maana yake niliona kuna demand kubwa ya watu ambao watu wanachanganyikiwa mtu awekeze wapi. Na sometimes kama saizi bado sijaingia kwenye hapa, nimefundisha uhusiana kwa mfano cryptocurrency, nimefundisha watu UTT, nimefundisha watu, nimefundisha na bond sijaimalizia. Tatizo limenitokea saizi, kompyuta yangu imesumbua, laptop, PC, whatever. Kwa hiyo bondi sijaimalizia, lakini part nyingi sana nimeshazielezea vizuri. Kwa hiyo hizo zote nitaelezea, na hivyo vitu vingine nilivyoelewesha huko vyote nitaelezea kuanzia mwanzo, na nitaelezea na nitafundisha katika mfumo wa watu waweze kuelewa katika mindset ya kuwa mwekezaji, na sio mindset ya kuwa mfanyabiashara au yule mtu ambaye anataka gains zile za kila siku. Ni kama trader tuseme. Mara nyingi sitaki watu wawe ma trader, nataka wawe na fikra za kifanya biashara za uwekezaji, za uwekezaji. Uwe na mindset ya uwekezaji, ambao wawekezaji wengi wanaangalia vitu viwili: time pamoja na rate of return on investment. Je, return yako ni kiasi gani? Kwa tutaanza na kidogo, tutaanza kama kawaida na UTT, tutaanza na UTT, tutakuja labda na hisa. Nitapangilia vile vizuri ambavyo nitajua watu wengi wataelewa kidogo. Maana tutaanza UTT, labda unaweza kuja na hisa, tutakuja na bondi, tutakuja labda na silver, gold and silver. Tutakuja mwisho wa siku tutamalizia na cryptocurrency kwa wale watu ambao hawajaingia kwenye crypto. Tutaelezea mindset ya kuweza kununua na kuangalia crypto gani nzuri ambao unaweza kuifanya investment kwa muda mrefu, maana hizi digital assets hizi zimeshakuwa huge thing na watu wanapiga pesa nyingi sana. Kwa hiyo kwenye miti tutaelezea hata jinsi au nini, ardhi kwenye nyumba tutaelezea pamoja na ardhi. Hivyo vitu vyote nahisi nitacover almost everything, na nitajikita tena kwenye biashara. Maana kuna kitabu kingine nitaandika kuhusiana na biashara, jinsi gani unaweza kutafuta product, unaweza kuibrand na unaweza kuiweka kwenye soko. Maana yake wengine tushafanya, kuna kitu kinaitwa Shopify, dropshipping. Kwa nitaelezea zile system za kunini. Wengine tushafanya, zingine hizi zinaitwa Amazon FBA, fulfillment by Amazon. Kwa hiyo jinsi gani unaweza kutafuta product ukaieza hiyo product iwe nje au izalishe wewe mwenyewe. Jinsi gani uwekezaji, hata kwa mfano kama unataka kuanzisha kiwanda. Kuna nahisi hii itakuwa kwenye kitabu kingine cha kuhusiana na biashara, lakini nitaweka ule mtazamo wa biashara nyingi
ambazo nitaziweka na nitazitolea mifano, kwa mfano kama kwenye uvuvi, kwenye usafirishaji, na risk zake ni zipi, faida zake ni zipi. Ni hivyo, product gani ambayo utakayoitaka, unaibrand vipi, unaweza kuitangaza vipi, vitu vingi. Okay guys, nahisi kwa sababu kuna vitu vingi sana, watu wengi wananiuliza, kuna vitu ambavyo nahisi kuna baadhi ya wengi. Kwa hiyo ukipata hiyo kitabu au ukiingia kwenye hiyo course, itakuonyesha wewe mwenyewe unahitaji kujifunza kitu gani. Wewe mwenyewe ndio utachagua sasa. Kama bwana mimi nitahitaji kujifunza hiki, labda mimi nitahitaji kujifunza hiki. Wewe mwenyewe ndio utachagua. Nitakupa uwekezaji kwa ujumla wote, mindset yako vipi unataka kuiweka, unachambuaje hizo deals, kwa mfano kama kwenye real estate deals zile. So unapelekwa kwenye nyumba moja tu, unanunua nyumba hiyo, wakati unatakiwa uangalie nyumba karibia 100. Wewe mwenyewe utaangalia kama ni 10, kama 50, kama 70. Lakini ipo hivyo, huwezi kununua score zile deals zote, utaziangalia kama project, kama kilimo, kama nyumba, kama nini. Vitu vingi. Okay guys, I think nimeelezea kwa ufupi na nimeelezea kwa urefu, sio kwa ufupi. Kwa nahisi watu wengi mtakuwa mmenielewa, na iko kitu ndo nimepanga kukifanya kwa sasa hivi. Niko jikoni napika. Kwa tukichakamilisha kitabu, I don't know kitakamilika lini, miezi 2 kutoka sasa au miezi 6, inategemea na speed yangu ya uandishi pamoja na speed ya kutengeneza course. Na hivyo vitu nataka ni kitabu kikitoka na course zinatoka, na course inaitoa hapo hapo. Price ya course ni 100,000, kwa utajifunza kila kitu. Price ya kitabu inaweza kuwa 20,000. I don't know hizo zingine. Kwa hiyo kama itakuwa ni kitabu ni digital tupu au nitakiprint, nitawajulisha watu ili watu waweze kuelewa uwekezaji unafanyaje kazi, waweze kujua overview yote uwekezaji ninavyochambua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nitauchambua katika mfumo wa watu waelewe na sio katika mfumo wa watu kutoelewa. Yaani ili uelewe mindset ya uwekezaji, inatakiwa uelewe kitu gani, uangalie numbers, uangalie return yako, uangalie na muda wako utakaoweka.